utaenda nazo? Bana, nasisha yeah. Joni biashara gani mimi kuja kufanya hapa na siwezi taka. Jua karawa akakuja, sasa wewe unaenda na hiyo godi zikoa zako. That is given. Hiyo sita kudanganya. Wadhali kitu wele dati. Ujai patana, ujai taka kufanya biashara ya wash wash. Ujai taka, na wewe naona kani mkikuyo. Upendi kutengeneza pesa? You guys, mzee, welcome back to K-Sub TV. So guys, kukaniona na haka kabagu joni ile kitu. So, bado ni Mr. L. Chapo in the building. Yeah, kuruko sababu da bado tukonaya wase wangu. Saa tumeingia kwa hizi streets, tuone awase uhoke. Eh? Kama napenda hizi biashara chafu chafu, tuone tukikia, tukisema tuachie msee hii bag. Tumuachie kakiru, tuone ni wase wangapi wataingia box. So guys, mzee, endeleni kutuonyesha upendo. Furuwaza on TikTok, IG na na Facebook pia, zote at K-Sub TV. Chia tuingie kazi, tuone kaa kuna wasa wanapenda hizi biashara chafu chafu. Peace! So guys, Mr. El Chapo Bado in the building. Acha tuprangu msa wa maembe. Tuone kaa taingia box ya hizi biashara chafu. Aje bro. Poa sana. Ni una kuweka hapa? Eh. Siku zote. Okay, mimi naitwa John. Hebu nichongee moja kwanza. Alafu nimetumwa na jamaa anaitwa John. Yeye yule anaoita grip. Ah, mwingine. Na vitu ana ni si grips. Niambia nikuje nikuachie hizo vitu hapo. Atakujia. Najua, unamjua? No, nakitaka unamjua isikwe na kuachia vitu. Je, atio vitu zingine, vitu kaa hizi tena na vitu mingine. Amesema uachie nani? Niambia tu hapa quick mart kwa nini? Kwa basement parking. Uwe msa utapata hapo wakiuza matunda. Sasa juu ni wewe ama ni mtu mingini? Ni mimi. Kwa zmi ni mgeni hapa. Shia juu vitu kaa hizi tena? Ajawa niwachia. Sasa unajua? Kili kama amesema niwachia. Unajua ni nani? Acha, aja watakijia. Unajua ni nani? Pia Jose anafanyaga aja. Anafanyaga kazi gani? Kasi anauzaga hizi vitu. Misijui sasa kani hata kuja ama ni mse mingini ya kani. Kwa chikitu siyazi taka nizipotee juu ni vitu za pesa mingi so. Kiweka hapa. Vile utafanya mitawagia na ye. Mungulize ya tatuma nani. Hizi ni ya kia mahali. Sina kamukua. Tanawa mkono? Nikuwa nimenawa inashida. Yes, sawa. So uje yachio vituka hizi tena hapa? Ajawa yacha tena. Simeona ni kama uga hapo ikiko hapo. Angariyo confirm. Iyo si unga bro. Iyo? Iyo pana unga. Acha, haramu mwilike mwenye atatuna ya ikujia kuwe na kuwe na nani. Kwa kuna kujia makarao? Niwe ulize? Kwa nire? Najua nini unaachwa nayo bro? Najua nini unaachwa nayo? Sijui. Kuambia hiyo si unga. Apa guna kerja kamu sekarang?
Na namba yako ndio nikutumie zikipotea, sijui ni nani tutatafuta. Hiyo ni kofi, maizo ni kironia. Sasa. Anaweza tumana hapo saa moja ama 6:00. Lakini the good thing ni, nikikuja atakuachia kati tu kazuri. Pesa ni how much? Ni 30. Nikikuja atakuachia kati tu kazuri. Bati kapotea. Yako imeharibika tu hivyo bro. Au itaenda nazo. Bana, nasisha jioni biashara gani mimi kuja kufanya hapa na siwezi taka. Jua karao akakuja, sasa wewe unaenda na hiyo godi zikuwa zako. That is given. Hiyo sita kudanganya. Jai patana, jai taka kufanya biashara wash. Jai taka na wewe naona kama ni mkikuyu. Upendi kutengeneza pesa? Hizo kisho kwa nazo hiyo ni kama miaka 15 ndani. Na koti zinakuwa mbaya sana Kenya. But biashara tunafanya, si unaona hata hatujai shikwa. Na tumeifanya miaka mingi. Soka uko sawa, hata tunaweza change hapa tukwe tunakuja tuna drop. Unaachiwa kadha utano ama 10. Tunaishia mse mwingine anakuja anachukua basi. Sasa shida ile ndio itaishi. Shikwa zikwa. Kwa hiyo hata mimi nijui. Wadhali tu mwanye hivi. Mbona niende nazo? Na mimi nishakwambia kila kitu. Sasa naona hii kwanza hii biashara yako ni mzuri sana. Ukiziweka pale unajua askari hata kuja kuangalia hapo ndani. Najua kutest hizo vitu. Test car ni real ama nikuonyeshe. Mbona unafikiria? Amua Kenya unaamua tuone venye itakuwa. Aje. Kwa sana. Bro naweza kununua. Hapa ndani nunua huku kwa sana. Hapa kuna. Ama uangalie yule jamaa ako pale kaa ako nazo. Huyo ako pale mwisho. Biashara utakuwa na pesa, watu washangae ni hiki bada tu inakupea pesa. Amua na nikuonyesha kutesa kujaribu kaa hizo vitu ni real. Ni unaishi maisha mzuri, maisha soft. Na wewe karao akikuja ujue unaenda na wewe. Ama inakuwa ngumu. Watu wanawishi wapatane na watu wa wash unapatana na yeye na unakata hata vitu zangu kama umekata. Hautaki? Ama waje tu waacha. Tuachane nayo. Sasa ni mimi nikichukuliwa hapa si nitaanza kuruka. Na hiyo kukuruka hiyo hata tujione. Hiyo hatujiani, hiyo sita kudanganya bro. Usiogope, risk takers ni wao huenda mbali. Ataniachia nini? Hii ataacha pesa ngapi, hiyo ni nyinyi mta agree na yeye. Sasa umeharibu kuonekana na mimi dakika mingi hivyo. Acha. Eh? Acha. Ni kuache. Chani anapiga simu, acha nisikie venye anasema. Hello. So guys, Mr. El Chapo, jamani nakubali. Let's do the app.
Until next time, good. Peace.